Jioni tulivu kabisa katika uwanja huu wa KMC, lakini ndio wakati ambao timu zinatoka kuelekea uwanjani. Ali nahodha kwa upande wa Bigman akiwa mbele kabisa, akifuatiwa na kipa wake Nurdin Balora. Mabadiliko ni ya wachezaji 8 kikosi cha Simba kutoka kile ambacho kilicheza mchezo wa ligi kuu ya NBC kwa mara ya mwisho hapa dhidi ya Dodoma Jiji na kushinda mabao 6. Na picha yote kwa pamoja ndio hiyo ambayo tayari imekwisha pigwa, huku mwamuzi wa kati akiwa ni Heri Sasi. Kwa Bigman kikosi chao ndio hiki. Baadhi ya wachezaji wanajulikana kabisa, wamekwisha pita kwenye ligi kuu ya NBC. Nilikutajia mwanzoni kabisa Nurdin Balora, Fadlu David, Zuberi Katwila, kocha mwenye uzoefu mkubwa wa ligi kuu. Tayari filimbi ya Heri Sasi imekwisha pulizwa. Ni mechi ya mzunguko wa 5 kombe la shirikisho CRDB, Simba Sports Club dhidi ya Bigman. Kila anakwenda kulala, anachelewa na ndio amecheza foul. Hussein Kazi, Joseph Musa akugusa mpira Hussein, na imekuwa faida kwa Bigman mapema kabisa dakika ya pili. Wamekwisha ruhusiwa na Heri Sasi. Ali anapiga mpira moja kwa moja ambao anaupangua Hussein Abel na kupata kona kwa Bigman. Alinyosha mikono yake na kwenda kucheza mpira Hussein Abel, na imekuwa anaiacha pasi kwa Jean Shalawa, anachezewa foul. Jean Shalawa alikuwa anaondoka, akawekwa chini na mlinzi wa kulia Halfan Twenye kwa kiki ya moja kwa moja, lakini Jean Shalawa ananyanyua mpira moja kwa moja juu, anakataa. Ali nyanyuliwa ule mpira juu kutafuta nafasi, lakini inashindikana. Ateba Lionel Ateba kwenda nje kuona kama anaweza kupata kitu, na wakati mwingine unajaribu mlinda mlango yumo ama Budo. Bado yuko na mali mpira kwa Valentino Uma. Babatiza tena ule mpira ambao unakwenda nje. Simba anapata kona kwa upande wao. Valentino Uma, mlinzi wa kushoto, ndiye ambaye alikuwa kwenye 18 yard ndani ya 18 ya timu pinzani, akijaribu kupika kitu, lakini alikataliwa alipoingia Abubakar Ali. Joshua Mutale bado yuko na mpira. Joshua Mutale fanikiwa kuondoka, na pasi kwa Elim Panzu. Joshua Mutale Budo. Joshua Mutale na pasi nzuri ndani huku. Ana bao moja na assist 2 mpaka sasa, akichangia mabao 3 kwenye michuano hii ya CRDB, na pengine aliamini yuko eneo sahihi kwake. Aliachiwa pasi ya Joshua Mutale Budo, labda mlinda mlango utamsifu kwa kuziba. Anampunguza mtu Jean Shale, anyanyuliwa pasi nani kwa Ateba. Ateba jaribu kunyanyua ule mpira, wanaingia tena, anakamata mlinda mlango. Kwenda kushambulia, lakini akishindikana kupitisha ule mpira. Mutale kacha pasi kwa Jean Shalawa ambaye anaipitisha pembeni. Valentino Uma anaikiwa Joshua Mutale, ameianzisha mwenyewe, anakutana na mpira kwenye njia anaomalizia. Iliguswa ikaanzia kwake, akatengewa Valentino Uma, mpira ambao akaurejesha pale pale Joshua Mutale Budo. V-pass, na yeye akasema hii ndio yenyewe. Mutale, Ateba, Mutale kapita kwenye njia tena. Joshua Mutale kavipas kwenye eneo Mavambo, nakataliwa katika eneo lile. Anaona sehemu sahihi ni kwa wenzake ambao wako ndani kuweza kufunga, lakini Deborah Fernandez Mavambo anapeleka nje. Mwili Masanga nyanyuliwa ule mpira, cross juu, imepita ule mpira kwenda kutafuta njia, kinaambiwa ameotea kwa juu lile, shiria kwamba ameotea mchezaji wa Bigman. Naam, alikuwa ameotea Joseph Musa. Anaondoka Mavambo, anawekwa chini. Ali anaambiwa amecheza foul. Deborah Fernandez ambaye alikutana pasi ya njiani.
accuracy ama usahihi wa kucheza mipira ya namna hii. Shanshala pale pale aliposimama kipa. Nazungushwa na mpira juu, anachezewa foul mlinda mlango Hussein Abel. Nazungushwa na mpira juu, anachezewa foul mlinda mlango Hussein Abel. Alikuwa amekwenda juu, lakini akakutana Ateba. Pitisha pasi ile, ameshapita Elie Mpanzu. Mpanzu jaribu kuwekwa chini, ni mkwaju wa penalty. Naambiwa amecheza foul. Tafsiri ya Heli Sasi ni Elie Mpanzu amewekwa chini. Kitazama hata mlinzi kugusa mpira, na tayari yuko nyuma ya mpira Lionel Ateba Mbida. Amekwisha ruhusiwa. Ateba! Bao la pili kwa Simba. Lionel Ateba anafunga bao lake la pili la michuano hii, na bao la pili dhidi ya Bigman, akimuuza kabisa kumpeleka ndiko siko Nurdin Balora. Unawaiwa vyema kabisa na Yusuf Haji alipokontrol mpira. Ndio amechezewa vibaya na Fabrice Ngoma. Njia imekuwa ngumu kwa Simba. Wanaondoka pembeni sasa. Joseph Musa inawekwa cross ndani, huku mpira mbona kwenda kuja kwenye net. Simba wanaruhusu bao, imepimwa na ikapimika. Kaya 45 ya mchezo, kipindi cha kwanza mwishoni, Bigman wanapata bao. Alitoka mbali, akamwangalia Hussein Abel alivyosimama, akaona anafaa kwa kuweza kufanya kitu, na kitu kimefanyika. Aishi akiwa kwenye mbao ndefu na kuendelea kutazama namna ambavyo Hussein Abel anawajibika. Heli Sasi ndiye anapuliza filimbi kwenye nafasi tena. Fabrice Ngoma! Ateba! Ambiwa ameotea offside, kutana na mpira wa pili baada ya kushoot Fabrice Ngoma. Tazama alichofanya Ngoma, alishoot ule mpira wakati mpira unatoka. Ateba alikuwa wapi? Alikuwa mbele zaidi ya walinzi wa Bigman. Ndio yupo sahihi msaidizi nambari 2 mwamuzi Chasambi. Joshua Mutale anaingia. Haya, Ateba mchezaji wa Simba kunalalamika kwamba ilikuwa ni faida, wanaenda kushambulia, kwamba kuna foul ameicheza Abubakar Ali hapo baada ya mpira kuguswa. Ateba tayari alishaonyesha kwamba anaweza kuendelea na mchezo shambulizi, lakini namna ambavyo aliingia mlinzi. Haya, Valentin Numa anaupangua ule, alivusha ukuta bila ambao akaamua kuupa ngazi mlinda mlango Balora, na inakuwa kona, faida kwa Simba. Narejesha mpira kwa Valentin Numa, inakunjwa cross ndani. Ateba anakwenda juu, lakini anakataliwa. Ikiwa yule nani ambaye anakwenda kupiga, Emmanuel Nyonyi mbali kabisa. Yupo sehemu ya msafara wao Manjale Magambo, anakuwa sehemu ya msafara kikosi cha Simba, na filimbi ya Heli Sasi inaukamilisha mchezo ikiwa ni full time. Simba Sports Club 2, Bigman Security FC 1.